Kwa majina naitwa Hanifa Shioso. Bibi ya Mheshimiwa Gildon Opati Shioso. Kama vile tu wamewaambia, mimi nimemtoa kwa ajili yenu nyinyi, si ndio? Kama vile tu wamewaambia, ikifika Ijumaa ikifika Ijumaa na mkusanyie zile pesa ambazo amepata, nampatia na safari na kuja kuwatembelea. Sasa amekuwa akifanya hivyo? Ndio. Yeah. Ametembea na nini? Ndio. Yeah. Matanga pia amekuja. Ndio. Full fees amelipa. Ndio. Yeah. Na sasa itakuwa mnadai nini kama mtaki Shioso? Siku ni ya Jumanne. Na waomba tu kwa unyenyekevu. Naomba tu yani ikifika Jumanne tokeza, ushike jirani yako mkono, ushike rafiki yako mkono, muandamane hadi polling station, uende upigie nani kura.